vile aunti yangu alienda hiyo usiku, nikasema leo nalala na torch. Huyu mtu amenizoea sana. Vile tulienda kwa kitanda tumeingia, sasa nikajifanya eti nimelala na ngorota. Kakuja nikasikia vile anaanza kuniguza vile anataka kunitoa nguo hivi. Nikawakisha torch. Nikamwambia nilikuwa nakuheshimu, but wewe ni bure sana. Kuna kitu ulisema kwamba hujui miaka yako ya teenage ama ya adolescence ilienda wapi? Sijui kwa sababu mi siwezi nikaambia mtu eti kama hiyo stage ya adolescence inakaa aje ama inaonekana aje. Juu mimi sikuiexperience. Nimegrow up maisha ya kulia, stress, maisha ngumu, ukienda hapa unapata unaona nimeangukia, kumbe umeangukiwa na hujui. Tuko family, how are you doing? My name is Kingori Wangeshi and we are coming to you from Kisii County. Our guest today, Cynthia, shares with us her experiences from a violent family, being sold off to Tanzania, as well as working in Lebanon. This is Cynthia's story. My name is Kingori Wangeshi. Listen in. Kwa majina naitwa Cynthia Ogega. Natoka tu hapa Kisii, si mbali hapo Kiogoro juu, but sasa inakaa hapa. Familia yako iko namna gani? Familia iko sawa. Niko na mtoto mmoja, nimeoleka, na nakaa pia na masista zangu wawili. Asante sana. Story yako Cynthia iko na faces mingi, iko na pahali kwingi. Hapa Kenya, Tanzania, Uganda, Lebanon na ukarudi hapa Kenya. Tuanzie wapi? Tuanzie sasa hapa Kenya. Juu hapa ndio niligrow nikiwa mdogo, nimezaliwa hapa. Nilizaliwa nikiwa, mi nilijikuta kwa shosho. Nimelelewa huko. Mami akakuja akatuchukua. Tukaenda, before mami hajakuja kutuchukua, tulikuwa tunatoka shule, tunapata saa zingine mama amepigwa. Tunaambiwa, mamako leo amepigwa mpaka amefaint. Na alitoroka, na nikifika kwa nyumba anapata mtoto ako hapo analia. Halafu babangu ananiambia, chukua mtoto uone vile utamfanya. Anatoka anaenda kulewa. So tunakaa na shosho yangu, anapika, tunalisha mtoto, tukakaa. Hiyo mtoto ikakuja ikafika mahali huyo brada yangu akaanza kugonjeka. Akakuja akakufa. Sasa wakati walikufa, wakasema eti ni mamangu ndiye amesababisha amekufa. Sasa mamangu wakati alikuanga anapata kichapo kila siku, ilibidi ameenda roho safi. Juu sasa alichapwa akachapwa mpaka sasa kafika mahali ni kama aliona enough is enough. Kidogo kidogo sistangu wakaenda, mi nikabaki peke yangu na babangu. Sister yako walienda wapi? Sistangu sasa walienda kwa shosho. Kufika huko kwa shosho, mami akakuja akawachukua, kaenda naye Tanzania. Sasa mi nikabaki. Nikakaa na babangu. Babangu akakuja akaleta step mom. Hiyo step mom tukakaa naye, nikaona maisha ya step mom ni ngumu. Siku ingine sasa nikatoka shule, wakaniambia niende Kisiagi. Nilienda nikiendanga hivyo na unga na nilienda nikiendanga hivyo tu sikurudi. Ulienda wapi? Nienda kwa shosho yangu. Sasa vile nilifika shosho yangu akaniambia lakini nilikuwa nashindwa nitakuiba aje. Unaendelea aje? Akafurahia nimefika. Tukakaa na shosho, mami akakuja akanichukua. Tukaenda naye Tanzania. Kufika Tanzania tukakaa karibu mwaka moja hivi na nusu. Sasa ndio sasa mama akakuwa na mimba. Sasa hiyo mimba tunangoja mama azae. Usiku hakuna, mchana ni kubwa. What do you mean? Mchana ni kubwa na unaona ako karibu kuzaa. But sasa hazai, imefika 9 months, ndio hiyo 10. Unasema usiku hakuna? Usiku alikuanga anatuambia si kubwa vile inakuanga mchana. Akienda kulala, akiamka asubuhi tena anapata liko kubwa, but usiku alikuwa anatuambia inakaa kidogo. Mpaka alikuwa anatuambia kuja muone hii. Tunaenda inakaa kidogo, si kama vile inakuanga kubwa mchana. Hata kuanga anatema mate kwenda mbele. Anatema kwenda hapo. Juu ni kubwa. Lakini usiku ni ndogo. Usiku ni ndogo. Sasa tukakaa. Hiyo mimba ilikuwa karibu kumaliza 2 years. Ngoja kidogo.
Wakati unasema mimba ilikaa 2 years, ni kweli kulikuwa na mimba? Alifanyiwa utafiti ikaonekana ako na mimba na kweli ilikaa 2 years bana? How is that possible? Ilikuwa karibu kumaliza 2 years. Sasa ndiye akaanza kugonjeka, akaanza kuruhusu weight. Sasa tunashangaa ni nini mbaya naye. Ndiye akakaa, hiyo mimba akaanza kubreed non-stop. Anapelekwa hospitali, wanampima, wanaoni kitu. Sasa wakasema wacha umpeleke hospitali kubwa yenye iko mjini, waone shida iko wapi. Sasa huko ndiye alienda, akapimwa, akasema anaenda theater aoshwe. Hii ndio saa kama anaweza shika mimba tena ashike sasa vizuri. Sasa ndiye aliendanga, akaoshwa, akarudi, akakuwa vizuri, akapona kabisa. Hiyo mimba ikaendanga hivyo. Siku ingine mamangu akakuwa mgonjwa kidole. Alianza tu kujikuna kidogo kidogo tu. Hiyo kidole ikaleta ubaya kwa mkono yote, ikaanza kufura, inaleta maji, anapasua. Sasa hiyo mkono wakati alienda hospitali akaambiwa anafaa kufanyiwa operation hiyo kidole ikatwe. Sasa mama mwingine akakuja akaambia mami, eti si unipe huyu msichana wako akue msichana wangu. Eti mtoto wangu akuje kumwoa wakati atatailiwa. Mamangu ni nani na huyo stepdad? Wakasema hiyo usiku sikulala hapo. Walinikujia kwetu saa 3. Wakanichukua, wakasema ng'ombe wataleta kesho yake. Sasa nikachukuliwa nikaenda huko, hiyo usiku wakachinja mbuzi hawakulala. Watu wakakula, wakasherehekea. Hiyo kesho yake ndio wakaamka wakapeleka ng'ombe kwetu. Sasa hiyo mwaka ikaisha, ndio hiyo form 2. Sasa nikaanza kuambiwa naenda kuchunga. Sasa huyu ni kijana ambaye unafaa kukuwa bibi yake akishakuwa mkubwa. Sasa unaenda kumchunga kwa njia gani? Na ni mkubwa bado, ni mkubwa. Ni kijana mkubwa juu alikuwa form 2 na unajua huko mtu akiwa form 2 ni kama ako 19 to 18 hapo juu wanaendanga shule kama ni wakubwa. Before mama yake aliniambianga, alitukaisha chini tukiwa sisi wote na huyo kijana na babake. Wakatuambia huyu kijana hajatailiwa na hufai kulala na yeye. Na si unajua mila, nikamwambia mnangoja atailiwe, mfanyiwe harusi ndio sasa mkue pamoja. Akasema hakuna shida. Huyo kijana anakujanga mchana, kama sasa amekuja amepata hakuna mtu, niko tu mimi peke yangu. Anaanza kuniambia, hebu kuja hapa. Unaniheshimu kweli mimi kama bwana yako? Sana shangaa hata bwana ni nini? Unaniheshimu kweli? Namwambia si ndio. Ndio hata sijui. Saa zingine ananichapa. Saa zingine hata ananiambia, hebu panda hapa kwa kitanda. Namwambia mimi niliambiwa na mama yako nisiwahi kaa kwa kitanda yako. So tukakaa na yeye, tulikuwa tunafurutana tu. Siku ingine sistangu akakuja, tulikuwa tumekaa na yeye mchana hivi. Akaanza kuniambia, hebu kuja hapa. Hata akipata mmekaa na mtu hivi, I respect mtu yoyote. Anakuambia kuja hapa, nimesema hivyo. Sasa ananiita, nikakuja. Kukuja, ananiambia kaa hapa kwa kitanda by force. Sistangu alikuwa nje. Hiyo time alikuwa mdogo pia. Akaanza kulia, juu alisikia pia mimi nikilia. Akaanza kulia, alinichapa. Eti kwani napiga kelele? Si mimi ni bibi yake. Ako na right ya kuniambia kitu yoyote, ako na right ya kuniambia kaa hapa kwa kitanda, nilichapwa. Chapu hiyo sistangu akajaribu kupiga nduru wapi. Alinichapa mpaka akatosheka, akaachana na mimi. Wakati mama yake alikuja, sasa siwezi nikasema, nitasema aje? Nitamwambia tu mimi niko sawa. Hivyo tu. Ulikuwa Tanzania mkoa gani ama sehemu gani? Nilikuwa huko, tulikuwa Witembe. Hiyo utapita mjini, afu ende Witembe. Hapo sasa ndio tulikuwa tunakaa hapo Witembe. Juu kuna siku ingine mama yake alikuwa ameenda, mama ya huyo kijana. Alikuanga na bwana mwingine tena apart from huyu sasa father in law, alikuanga tena pia na mwingine mpango wa kando. Sasa siku ingine tumeenda na yeye akaniambia kaa hapo, uniongoje mpaka nimekuja. Akachelewa kukuja. Fika nyumbani. Anachapwa huko na mimi nachapwa huku chini. Tukatoroka. Sasa mamangu akajam. Akasema niliwapea mtoto wangu kwa sababu ya kumpiga kila siku. Akakuja akanichukua. Hiyo kesho yake juu tulitoroka sikulala hapo. Nikaenda, hata sijui nilienda kupatikana wapi, mimi nilirudishwa tu. Nikakuja. Sasa mamangu akanikujia akiwa na hasira. Tukarudi nyumbani. Akamwambia kama ni ng'ombe zenu mnaweza kudia, na walikuwa wameuza ng'ombe 4. Mimi nashangaa hizo ng'ombe zingine zinatoka wapi basi zikuje.
Mimi akasema wacha aende kwanza, huyu kijana wake apate adabu, ndio mtakuja mkujie arudi. Tukaendanga nyumbani, tukakaa, huyo tena madhe akakuja akapembeleza mamangu, tena tukarudi. Nikarudi sasa nikakaa, wakati nilisikia mamangu anaenda kufanyiwa operation, mamangu akakuja akasema huyu mtoto ndio tunaweza enda na yeye, niende nimwachie mtoto na mimi niende kufanyiwa operation, ndio wakuwa wanaleta mtoto ananyonya jioni wanamrudisha. Sana huyu mama hakuanga anataka niende juu mimi ndio nilikuwa naosha vyombo zenye wakati ameosha alikuwa anauzanga pombe. Wakati ameuza mimi ndio naosha vyombo. Sasa hakuwa anataka niende. Cynthia, umejionea mambo mingi sana. Sasa alikuwa anakataa siende. Si nilikupea ng'ombe, huyu ni mtoto wangu. Sasa alikuwa anafurutana na mamangu. Mamangu anasema sasa simchukui. Anaenda tu anishikie mtoto na atarudi. Huyu anasema nani atakuwa ananisaidia? Juu huyu ndiye ananisaidianga hata kukaanga ile vitu zenye wanakaanga ya pombe. Ananisaidia kukaanga, ndiye ananisaidia kuosha vyombo, nani atanisaidia? Alafu akiwa na hizo deals za huyo mpango wa kando, mimi ndio nitamshikilia, mimi ndio nitamtetea. Sasa alikuwa anakataa nisiende. Mamangu akampembeleza mpaka akakubali. Sasa before hatujaenda hospitali, mamangu akaniambia utapigia shosho yako simu, mwambie nimekufa ndiye akuje. Juu mamangu alikuwa ametuambia naweza enda theater nikose kurudi. Sasa nikikosa kurudi akuwe ako hapa karibu. Sasa in case nikufe awachukue mwende nyumbani kukaa huko. Nikamwambia sawa. Sasa nilipiga simu nikiwa nalia juu hiyo kitu imenisumbua. Mamangu anaweza enda akose kurudi. Kapigia shosho yangu nikamwambia mamangu amekufa. Shosho yangu akatense. Kesho yake akakuja. Sasa hiyo kesho yake pia mama yake akapelekwa hospitali. Sasa vile walifika hivi ndio wakapata mamangu ndiye anapelekwa theater. So wanashtuka eti yako uhai. Nikamwambia aliniambia nikupigie simu, nimwambia nikwambie anaweza kosa kurudi. Mamake akamwambia enda tu na utarudi ukiwa vizuri. Operation ikakuwa successful. Tukarudi na huyo shosho yangu tukakaa sasa hapo karibu na kwa shosho tatu sasa ya huyo step dad. Tutakuwa tunaishi huko mpaka mamangu atoke hospitali. Sasa hiyo siku tukakuja na shosho. Shosho akatuambia maisha hapa inawapeleka aje. Nikamweleza nikamwambia wacha tu vile niko hivi mimi nimeolewa. Ile kichapo yenye napatanga. Wacha tu. Shosho yangu akaniambia tukaambia shosho yangu sasa tukiwa na sister yangu. Ukituacha hapa utasikia tumekufa. Ndio shosho yangu akatuambia sitawaacha. Akaniambia kwani umeolewa kwa viruko mdogo hivi? Nikamwambia in fact kama wangekuwa eti huyu kijana hajatahiriwa ungekuja upate niko na watoto 20. Juu huko watu wanazaa watoto wengi sana. Sasa ndio shosho yangu akaniambia usijali. Tukahudumia huyo mamangu, tukamhudumia. Sasa shosho yangu akasema wacha waende nyumbani juu vitu zenye waliacha zinaharibika. Mamangu baada ya kuwa ametoka hospitali. Tukaambia shosho hakuna vile unatuacha hapa. Akatuambia siwezi nikaenda na nyinyi, nitawaachia pesa. Nikienda ndio na nyinyi mnifuata after 1 day ama after 2 days. Vile alienda hivi. Hiyo kesho yake ikapita, hiyo kesho ingine tukamfuata. Tukaamka asubuhi kabisa mapema saa 10. Tukafuata barabara mpaka Mugumu mjini. Tukapanda gari ndio hao sisi Nyamongo, tumefika Nyamongo pesa imeisha. Sasa tunaenda kuambia gari kama tunaweza pewa lift. Huyo mzee akatuambia wewe na sister yako sasa. Akatuambia lift gani kutoka hapa mpaka Sirari? Mnajua vile ni mbali. So mama mwingine hapa akatuonea huruma akatupea 1000 ya Tanzania. Tukaenda kumpembeleza naye akakataa. Tukaenda tukauliza njia ya kwenda Sirari. Tulitembea kutoka saa 5. Tulitembea saa 8 ndio tuko kwa barabara. Sasa sister yangu miguu imefura. Tumechoka tunatembea tukikula mapera kwa njia. Sasa ni mwanaume mwingine alikuja. Akatuambia nimeona mnapita hivi, mnateremka, napanda nikiteremka naona bado mko kwa njia. Kwani mnaenda wapi? Tukamwambia tunaenda Sirari. Akatuambia nyinyi watoto, mnajua Sirari ni wapi? Akatuambia pandeni hapa juu. Ndio tulikuwa tumemwambia, anti yangu alituambia tutembee, tukifika Sirari ndio atutumie pesa ya kuenda nyumbani Kisii. Akatuambia panda hapa juu akiwatumia pesa munipe.
tukapanda. Tulienda mbali mpaka nikashangaa. Hata tungetembea tufike leo kweli? Hatungefika haki. Huyo mwanaume akaenda akatuacha kwa stage. Akatuambia auntie akituma pesa mniletee. Niliona ni kama ni msamaria mwema. Juu siku hatungepatana na yeye. Hakuna vile tungeenda kumtafuta eti tunampea pesa. Hakuna kitu yenye tungempea. Sasa nikaona tu ni kama ni msamaria mwema ametusaidia. Nilishukuru tu sana. Tukafika tukaongoja auntie yangu akakuja. Tukakaa naye tukalala hapo Sirari kwa birthday yake. Ndio kesho yake tukakuja sasa hapa Kisii. Tukaenda Ugembo kwa auntie yangu. Akatuficha huko. Vile tulitoka huko, mamangu akatoka hospitali ndio huyo akatufuata. Akakuja akapata sister yangu. Wakataka kuenda naye. Akaleta vita kelele. Akaambia babake, mami ameficha watoto wangu. Acha kelele ipatikane nyumbani. Tukaletwa sisi wote. Tukaambiwa sasa endeni. Nikaambia shosho, kuna mahali naenda. Unarudi kwa ndoa? Tena anarudishwa. Kasema mimi nirudishwe. Sawa. Tukafika, nikaambia shosho hakuna mahali naenda. Nimekataa kata. Sasa nikaanza kulia. Kaniambia chukua hii pesa uifiche, mtu asione. Ukifika Sirari hivi utoroke. Sasa vile nilifika Sirari tukaenda na mami. Vile nilifika Sirari hivi nikaanza kusumbua. Nataka kuenda wapi? Nataka kuenda kwa choo. Nataka kufanya nini? Mamangu aniachi. Nasikia njaa ananinunulia chakula. Sijui nini. Sasa nikamsumbua mpaka saa ikaisha ya kuenda huko kwetu. Sasa akaniambia wacha tuende tulale huko kwa shosho yako ndio tuamkie. Akaenda akaniacha tena kwa shosho mwingine. Akaniambia badala nikupeleke huko juu umekataa hutaki kuenda. Kaa hapa kwa huyu shosho yako usomee hapa. Mimi nikae kwa hii boma kubwa hivi. Nilikuwa naenda kuchunga ng'ombe karibu 100. Akasema hapana, huku sikai. Siku moja nikakaa siku 2. Siku moja nikaamka asubuhi. Ile pesa yenye nilifungiwa bado natembeanga tu nayo. Nikaamka asubuhi, nilifuata njia, nilikimbia mpaka nikafika Sirari. Vile nilifika hivi nikapanda gari imebakisha mtu mmoja nikaingia ndani. Huyo mimi Kisii. Nikaenda kwa huyo auntie yangu Ugembo. Tukakaa na yeye. Sasa alinimrudisha shule. Sasa nilikuwa natoka shule mtoni, nioshe mtoto wake nguo, niende nitafute mboga. Sasa mimi ni kama tu mama. Mimi ndio kila kitu. Lakini nilikuwa nimeboeka na hiyo maisha but ilibidi tu nimejikaza juu huko mahali nilitoka niliacha huko tena mzigo ingine. So ilibidi tu nijikaze. Tukakaa na huyo auntie yangu. Sasa tukahamia tena sasa nyumba ingine kubwa kidogo. Kwa single room but ni kubwa. Sasa siku moja kuna matanga ilikuwa hapo karibu kwa jirani. Auntie yangu akaenda nyumbani eti alikuwa mgonjwa. Sasa tulikuwa mimi, kuna cousin yangu na huyo mtoto wake. Sijui kulikuwa na mtoto sijui ni wa jirani. Tukiwa tumelala usiku. Sasa mimi nashangaa mtu ananiguzaguza nashindwa. Kwani ni mtu ameingia kwa nyumba? Naambia huyo cousin yangu, hebu acha kuniguzaguza mimi. Sasa ni finally nikasema hebu niamke nikaenda nikawakisha stima. Kuwakisha stima nikapata ni huyo uncle yangu ako nyuma yangu. Kamwambia wewe, ni nini? Eti unajua nilikuwa nimekuja kulala nikashindwa mmelala kwa kitanda yangu sasa nilikuwa nawasongeza hivi. Ni ndani nikamwambia unasongeza nguo yangu ndio ulale. Hiyo siku hiyo ikaisha. Sasa auntie yangu sijui aliona maisha imekaa ngumu akasema wacha niende akapata kazi LD. Akasema wacha niende huko hiyo kazi yenye nimepata na inalipa vizuri tuone kama tunaweza saidiana. Ameniacha na mbwa mwitu kwa nyumba na sijawahi mwambia. Na nyamazanga tu. Ananifanyanga hizo vituko na nyamaza. Akijaribu kuniguza hivi namwambia ni nini ananiwacha. Juu akisikia nimeongea na sauti mpaka saa zile auntie yangu akiwa hapa amelala usiku tukiwa tumelala. Alikuwa anafanya hizo vitendo kwako auntie yako akiwa, bibi yake akiwa? Auntie yangu akiwa saa zingine nastukia tu mtu anataka kunitoa nguo namwambia ni nini anatoka kwangu anaenda. Sasa hiyo siku vile auntie yangu alienda hiyo usiku. Juu nilikuwa nimemzoea sana anapenda kuniguzaguza. Hiyo usiku nikasema leo nalala na tochi. Huyu mtu amenizoea sana. Sasa nilijaribu kuongelesha auntie yangu usiende. Auntie yangu akaniambia acha tu niende, si mtakaa tu vizuri bado. Nitakuwa nawatumia pesa bla bla bla. Nikanyamaza nikalala na tochi. Je, akasema mimi silali saa hii mapema acha ni watch movie. Tukamwacha akiwatch movie zake, tukaenda kwa kitanda.
Vile tulienda kwa kitanda tumeingia sasa nikajifanya eti nimelala na ngorota. Kakuja nikasikia vile anaanza kuniguza vile anataka kunitoa nguo hivi. Nikawakisha tochi. Nikamwambia nilikuwa nakuheshimu, but wewe ni bure sana. Nikamwambia huku sasa ndio sikai tena. Sasa kesho yake asubuhi akaanza kuniambia sasa ameaibika. Anaanza kuniambia upiki chai, namwangalia tu hivi na macho. Anauliza upiki chai, nimemwangalia tu hivi. Mwambia hiyo usiku nilikuwa nimemsomea nikamwambia mbona kwani kila mahali naenda lazima kila mtu akuwe ananifanyia vituko zake. Amuheshimu hata kama uniheshimu wewe kama mtoto wako. Na anakuheshimu wewe kama anko yangu but umenidisappoint. Style yenye hata siwezi nikakuangalia eti niseme wewe ni anko yangu. Hiyo vile ni asubuhi ilifika nikapigia cousin yangu simu nikamwambia huku usikai. Ni yeye unikujie ama yeye jirushe huko mtoni kwa Gembo kuna kucha. Kamwambia ni yeye unikujie ama niende nijirushe huko. Kaniambia sawa nitaona vile nitafanya. Sijui aliorganize aje akakuja akanichukua. Tukakuja tukakaa na yeye, nikaona pia maisha inichukui vizuri, nikasema ni nini inasumbuka na kuna mama mwingine alikuwa anapenda kukaa, alikuwa amekaa kwao, alikuwa askari. Sasa huyo mama mtoto wake alikuwa anapenda kulia. Sasa mimi nilikuwa napenda watoto, nikasema huyu taenda nijitafutie nafasi huko. Nikaenda vile aliniambia nitafuta msichana wa kazi, nikamwambia ni mimi na wewe mami. Afu niache hapa. Akaniachia pesa akaniambia utapanda gari wacha niende afu utoke nyuma juu tukienda na wao watasema wewe ni mtoto watasema mimi ndio nakuharibu. Sasa vile alitangulia mimi nikamfuata. Nilienda nilikaa na huyo mama nikakaa na yeye. Nikakaa sisemi mahali niko hata sina simu nilitoka tu huko nitoka tu. Tukakaa Kakamega. Tukakaa na yeye. Kafika mahali sasa nikasema wacha niende nyumbani. Juu hata hawajui mahali niko. Sasa nikaendanga nyumbani nikakaa. Nikaenda Nairobi pia nikajaribu kufanya kazi. Kuna mahali nilikuwa nimeenda kufanya kazi huyo mzee alikuwa anataka kwa hiyo nyumba. Alikuwa anataka. Nikasema huku hapana. Sitaki kuja kuharibu familia za watu. Kila pahali ukienda unatakwa. Hiyo kitu ilikuwanga inanisinya. By the way sikuendanga nyumba moja Nairobi. Nimeenda nyumba mingi. Juu nilikuanga Utawala. Nilikuanga Thika. Nimekaa some places but sasa ukienda huko huyo mwenye nyumba bibi yake anakuacha huyo mwanaume anaanza saa zingine anakuambia sasa nisalimia na kuna hivi kwa mkono ama saa zingine bibi anatoka yeye anarudi anakuja anaanza kuniambia unajua wewe uko vizuri sijui barabara kesho yake napaki nguo zangu naenda hata kama sijalipwa sisemi ni nini namwambia tu naenda nyumbani nataka tu kwenda nyumbani niuliza nimekukosea hapana naenda nyumbani narudi. Na sikuanga naambia mtu ni nini inanihapenia. Narudi. Nikakuja, nikaendanga Uganda sasa nikapata kuna huyo sasa bwana kazini yangu, kuna rafiki yake akakuja akamwambianga, nataka msichana wa kazi akakuja akamwambia kuja ongea na shemeji yangu. Tukaendanga na yeye, huko na maisha ikuwa mzuri. Urevi, sijui nini. Kasema hapana. Nikakaa 1 year. Unajua huko sasa ingebidi lazima ukae 1 year ndio ile siku yenye wanarudi ndio mrudi na wao. Juu nilikuwa Mbarara. Nikakaa huko sasa vile niliongoja hivi umerudi. Wakiniambia turudi tena. Niliwaambia hapana, sirudi. Nikakaa mtu mwingine akakuja akaniambia kuja nikupeleke Uganda, Kampala. Wanalipa pesa mzuri. Nikaenda huko nikafanya kazi. Huyo huko ni mwanaume alikuwa ameachiwa watoto. But huyo mwanaume naye alikuwa mzuri. Sikuwahi ona tabia eti sijui nini. Bora kazi yake ufanye vizuri. Na ukikosa kufanya vizuri, shauri yako. Nikakaa na yeye 1 month. Kuna aunti yangu alikuwanga ameenda Lebanon akaniambia nataka nikuorganize badala ya kushinda hapo ukifanya kazi hapa Kenya na hizo pesa hakuna vile zitakusaidia hizo pesa ni kidogo. Kaniambia enda Lebanon ufanye kazi juu nilikuwa huko. Kaniambia anza process. Nikafanya huko 1 month, nikapewa pesa zangu, nikakuja, nikaanza process sasa ya kwenda Lebanon. Nikaanza process mwezi wa 4. Process nikamaliza mwezi wa 8. Mwezi wa 8 sasa ndio niliitwa, nikaenda. Ndio sasa nikatravel kwenda Lebanon. Ilikuwa ni mwaka gani huo? Lebanon nilienda huko 2019 mwezi wa 8. Kafika Lebanon hiyo mwezi wa 8 date 24.
ndio nilifika Lebanon. Kufika nao nilikaribishwa vizuri, mdozi wangu hakuwa mbaya sana. Naweza sema nilikaribishwa tu vizuri. Tukakaa na yeye 1 month, mwezi wa 2, wa 3, tuende sasa unipee pesa zangu nitume Kenya. Ananipea less. Nikamuuliza sasa juu sikuwa naongea, sasa hasira ilinishika sikuongea. Nikaenda nikatoa contract yangu nikaweka kwa meza na hasira. Akaenda akapelekea bwana yake hiyo contract, akamwambia bwana, hivi ndio contract yake inasema, hivyo ndio anafaa kulipwa. Tukateteshana na wao. Sasa wako na sauti. Wako na sauti kubwa. Sasa vile walikuwa sijui walidhani wakiongea na hiyo sauti nitashtuka. Nilikuwa nimezoea hizo masauti hata before. Nilikuwa nimezoea babangu kelele akipiga babangu, sasa akipiga mamangu. Sasa hata wangepiganga, wakapiga kelele na waangalia tu hivi. Nyinyi pigeni kelele mkimaliza mnipe pesa zangu. Kabidi wametafuta agent wangu kesho yake. Wakamwambia hebu muongeleshe kama tuone kama anaweza kubali $200. Nikamwambia hapana. Contract yangu inasema nafaa kupewa $250. Wanawezaje nipea 200 na unajua hii ni kazi ya Mwarabu si kazi ya Mkenya. At least ya Mkenya inaeleweka. Hii ya Mwarabu unajua saa zingine unafanyanga hadi unalala saa 8. Tukateteshana na wao, nikasema anyway, hawanichukuangi vibaya, saa zingine tukitaka kwenda mahali tunaenda na wao, wananifanyia shopping. Akasema sawa. Tukakaa na wao. Sasa kufika 2020 mwezi wa 2, corona ikaingia. Sasa wakaanza kuniambia, unajua wakienda shopping wananiletea list ya shopping. Sasa nikawaambia inanisaidia na nini? Uchumi imepanda, kitambo tulikuwa tunaenda shopping, tunakuja gari imejaa, karatasi mingi, ona leo pesa yenye tumetumia. Nikawaambia sasa hiyo ni kuanza tena sasa nikaona wanataka kukuja tena story na kamshahara hivi. Sasa kuna siku ingine hapo huyo mdosi wangu akakuja akaniambia Cynthia, sasa hatutaweza kukulipa, sijui tutafanya aje. Nikamwambia si mnirudishe nyumbani. Kaniambia wacha tuone kama tunaweza kurudisha nyumbani. Juu mtoto wake alikuwa anasoma shule yenye inaongea Kizungu. Sasa na mimi nilikuwa naongea Kizungu. Sasa walikuwa wananipenda juu tunakaa na mtoto wao tunaongea Kizungu. Sasa wako wanataka kunirudisha. Wakaniambia unaweza enda ufanye kwa sister ya madam wako kazi, ukikuja pia ukifanya na hapa tutakuwa tunalipa ile $250. Kai, aki ni mchafu. Mpaka nilimuuliza tangu kuja kwa hii nyumba ushaiosha hata nyumba peke yake ama kupanguza hivi? Nilifanya usafi siku 2, nafanya kutoka asubuhi vile nimeamka saa 1:30 mpaka saa 4 ya usiku. Bado unaendelea tu usafi. Unaenda room moja baada ya nyingine. Hiyo labda hiyo siku mzima umepanguza room 2 tu peke yake. Nikafanya usafi hiyo wiki moja ikaisha. Akamwambia huyu msichana nimempenda. Ako sawa. Nikafanya tena nikarudi kwa hii nyumba yangu tena nikafanya wiki moja. Ile wiki ya kurudisha kwa ile nyumba nikawaambia enough is enough. Siendi. Ile kazi yenye nilifanya kwa ile nyumba sitaki. Ilikuwa kazi mingi. Ilikuwa rooms ngapi? Hiyo nyumba ilikuwa kubwa. I think ilikuwa na bedroom 5, sitting room 2 na kitchen 2. Ilikuwa kubwa. Nikawaambia hapana. Na nyumba yangu nilikuwa nimezoea kuna bedroom 2, sitting room 2 na jikoni moja. Nilikuwa nimezoea alafu mtu anipeleke kwa hiyo nyumba kubwa. Si hiyo ndio inafaa kufanya hiyo kazi basi nilipo hapo kwa hiyo nyumba. Sasa nirudi hapa. Nikamwambia hapana. Wacha tuletane juu na wao. Na ni mchana. Tulipiga kelele. Ndio hao wanataka kunishautia, wananiambia kama hutaki kufanya kazi, ona vile unarudi Kenya, ujikatie tiketi. Nikawaambia nyinyi ndio mlinileta. Nikapigia ofisi nikawaambia hao watu wamekataa kunilipa. Wanataka nifanye kazi nyumba 2 na wananiambia nikikataa mimi ndio nitajikatia tiketi. Wakaniambia usijaribu kufanya kazi nyumba 2 na akishindwa kukulipa yeye ndiye atakurudisha. Nikamwambia, akapigiwa simu. Sasa wakati alipigiwa akaogopa. Akaanza kuniongelesha kitu, hakuniambia kitu kabisa. Tukanyamaziana. Sasa nikaja sifanyi kazi ndio nione ananifanyia nini. Ndio akaanza kuficha food. Kuna food kwa fridge. Nakaa hivyo, akachange password ya simu, yaani wifi, ndio nikaa hivyo. Nilikuanga na ile app yenye ina hack wifi za watu. Yaani nilikuwa na hack zenye ziko hapo within. Akidhani niko offline, mimi niko online. Kuna siku ingine wameenda
wakasahau kufunga hiyo mlango ya kutoka jikoni kwenda sitting room. Nikapata chance ya kuingia kwa bedroom yao, ndio hata kulikuwanga na teknolojia yenye nilikuwanga nayo hata sijui ilienda wapi. Nikaenda hapo nyuma ya wifi yao nikascan. Sasa nikakuwa na wifi tena password ya nyumba sasa. Wao hawajui kama niko nayo. Wanajua walibadilisha password na niko offline. Nikakaa mwezi wa kwanza, wa pili. Sasa ndio ingie hiyo wa pili nikaanza kugonjeka masikio. Nikapigia ofisi nikamwambia niko kwa nyumba. Hawa watu wameficha food. Hawataki kunirudisha. Hawataki kunilipa pesa zangu. Wananiambia wanilipe $100. So nilitoka huko Kenya kwote nikuje kufanya hapa 10,000. Na hata ukituma ifiki 10,000. Akaniambia usifanye, tutakutafutia nyumba ingine ama huyu apigiwe simu ya kurudisha. Before tuendelee, walikuwa wanaficha food kiaji? Walikuwa wanatoa food kama wamepika, wana make sure yenye watabakisha wataweka kwa meza. Watatoa jikoni wapeleke kwa meza ya sitting room kama imebaki. Na kama wamenunua food waweke kwa fridge ama walete hapa jikoni mahali kwingine iwekwe hapo. Wanaweka sitting room. Sasa juu mimi sasa wakati wametoka wanafunga hiyo mlango wa kwenda sitting room, mimi nabaki nikiwa hapa jikoni. Ulikuwa unakaa jikoni? Ulikuwa unalala jikoni? Kulikuwanga na karumu kengine ukiwa hapa jikoni, kulikuwa na karumu kengine mahali kulikuwanga na wardrobe, sufuria zinapangwa ndani. Sasa hako karumu ndio nilikuwanga nalala. Hiyo si ni store ya kitchen? Sasa hapo ndio nilikuwa nalala juu wako na room extra. Walikuwanga tu na bedroom 2. Moja ni ya mother-in-law, moja ni yao. Kulikuwanga tu na room 2. So, Cynthia, are you telling us for that 1 year wewe ulilala kwa hiyo store? Hata kabla waanze kuficha food, wewe ulikuwa unalala kwa hiyo store since day 1? Day 1 waliniambianga nilale jikoni. Walikuwanga wamenibaia ile bedi ya kuendesha. Iko mara 2 asubuhi ukiamka na ikunja hivi. Jioni ukilala unaifungua. Sasa nikaonanga watu wanapenda kukula mpaka usiku. Wakati nimelala nasikia friji inafunguliwa. Sasa friji iko karibu na kichwa yangu. Nikasemanga hapa hapana. Niende tu nirudi nilalange tu hapa ndani. Nikaingia hapo kwa stall ya vyombo. Nikakuanga tu nalala hapo juu pia kulikuwanga na mahali napanga nguo zangu. Kasema ni heri nilalanga hapa ndani kuliko kukaa hapa, mtu anakuja usiku anaongea na simu bla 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 bla, anafungua friji anafunga, anafungua maji anafunga. Nikasema hapa hapana. Wananidisturb usiku nikilala jikoni. Nikasema acha nilalange hapo sasa. Nikaingia hapo nikaanza kulala. Sasa wakipika food siwaoni mimi nimejifungia hapa ndani. Wanamaliza kupika, wanaosha vyombo, kila kitu wanapanga. Ukiingia jikoni hakuna kitu. Na mimi naona ile unga ya chapati si packing kwa dirisha yangu, naweza waona vile wanatoka. Nakanda unga, napika either mandazi ama nipike chapati. Napika na strong tea na ficha. Alafu nachukua ile kuna hiyo perfume, hiyo spray yenye inakuanga ya choo. Na spray jikoni mzima ndio wakikuja wasisikie hiyo harufu ya kitu yoyote yenye imepikwa inanuka. Nikuanga sasa na survive na hiyo for those 2 months. Kwa na survive na hiyo. Sasa huyo mother-in-law ndiye akakujanga akaona mtoto anateseka. Sasa wakati anapika food ananiambia kuja ukule. Ananinunulia kuna ile nice cafe. Ananinunulia mingi ananiambia ndio ufiche, ukiona hakuna mtu unachemsha maji unakunywa. Kuna saa zingine hata nilikuwa napata hiyo unga imeisha. Na chemsha tu hiyo turungi hata bila sukari na nakunywa na analala. Si nilikuwa najiambianga kuna time tulikuwanga shule mama hayuko. Daddy anaamka asubuhi anaenda ulevi mpaka jioni hakuna food. Tuna survive tu na strong tea yenye ina sukari iko na majani. Na iko hausikiangi njaa ukikunywa. Sasa nikasema hapa ndio nitakuja kukufa. Nilikuwanga nachemsha hiyo strong tea na kunywa na lala. Sasa hiyo siku huyo mama akakuja nikamwambia masikio yangu imeniuma tangia usiku sijalala. Sasa alikuja akapata analia akaniuliza nini. Sasa kuanga nasikia kizungu. Sasa huyu ni mother-in-law? Huyo ni mother-in-law, nikamuexplainia nikamuonyesha. Akapiga simu, nikaletewa dawa, akanunua chakula, akapika, akaniambia kaa ukule. Ndio sasa nikaamua, nimekaa hapa ndani, kuna mtu ananisaidia, ofisi sioni respond yake. Marafiki hata sioni mtu akiniuliza eti unaendelea aje ama naweza pata usaidizi style fulani, walikufa kila mtu. Kuna mwenye hata ananitextingi ananiuliza mambo. Kuna kutoka hapa Kenya?
Hapa Kenya sikuwaambianga. Sikuwa nataka mtu ajue eti niko kwa shida wa kuanza kuwa na stress. Hapana. Nilijinyamazianga tu nikasema nitang'ang'ana na hii shida zangu until the end. Sasa unazungumzia marafiki gani? Wale walikuwa na wewe Lebanon ama? Wale wenye tulikuwanga tunaongea na wao, wale wenye tulienda na wao, kila mtu ako off. Agent akani blacklist. Hataki kusikia story sasa. Sasa nikakaa ndio nikadecide wacha niongeleshe huyu mwanaume nimwambie wacha niwafanyie kazi for 1 month. Uninunulie bag na unikatie tiketi nienda nyumbani. Kaniambia mimi sina shida, utaongelesha pia madam akikuja, mwambie unataka kwenda nyumbani, unafanya kazi for 1 month, kukatie ticket, uende nyumbani. Nikamwambia sawa. Madam akakuja nikamwongelesha, akaniambia you sure? Wakati walijaribu kuniletea ujinga pia wao hawakuwa wanajua mimi ni mkali. Sasa alikuwa ananiuliza, are you sure? Nikamwambia yes I am. Kaniambia sawa. Bora usikuje kutugeukia tu tena sijui nini. Usituitishe pesa. Hiyo ndio walikuwa wanaogopa. Akaniambia sawa. Nikafanya kazi hiyo 1 month, wakanikatia ticket. Ndege zilikuwa zimefungwa hiyo time hapa mwezi wa 8. Vile zilifunguliwa hivi sijui ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 8. Ndio sasa nikatravel kutoka huko tarehe 2 usiku ndio nikafika Kenya tarehe 4. Sasa usiku nikitoka hapo huyo madam analia. Sasa na shida unalia nini na nilikuwa hata unipay food. Hiyo time ulikuwa unaniignore. Haki alilia. Alilia tukifika airport kichwa inamuuma namuuliza ni nini mbaya. Akanibaia food. Kaniambia kila kitu nilikuwa nataka akanibaia niwadanganye niko na mtoto. Ukienda huko ukisema una mtoto, mtu hatakuwa na haraka ya kukulipa pesa. Akanibaia hadi viatu, akanibaia nguo za watoto, akanipea nikaletea sister yangu, hiyo kazini yangu sasa. Nikakuja, nikafika hapa Kenya. Nilikuwa nimesaidia shushangu kujenga nyumba yake. Sasa ndio nikakuja kuimalizia. Nikaimalizia, nikakaa. Wakati nimemalizia hiyo nyumba sasa nikafikiria naweza enda Dubai. Mama mwingine akaniambia tunaweza enda Dubai. Kuna haja ya kukaa hapa nyumbani. Nikamwambia mimi by the way vile nilikaanga huko kale kapesa kadogo kenye nilikuwa nimesave ndio nimesaidia nao shoshangu kujenga nyumba juu ilikuwa karibu kuanguka. Akaniambia sawa. Sasa nikianza kuprocess babu ya huyu mtoto alikuwanga boyfriend. Kumbe mimi niko na mimba na sina habari. Sasa nashangaa ni nini niko rude. Sijui niko aje. Nasikia tu kukula kitu tamu, nasikia kula maembe, nasikia kula chips. Sasa nashindwa ni nini mbaya na mimi. Sasa nikamwambia sasa tumeprocess tuko karibu kumaliza. Acha niende kupima nipatikane niko na mimba. Nililia. Sikuenda yeye akaenda akaniacha. Nililia sasa kabini nimebaki nikasema nitazaa mtoto. Niwache hapa at least nikienda pia nijue niko na mtoto nyumbani na kulisha. Juu nilienda hiyo sikufanya kitu ni huyo shushangu tu nilijengeanga nyumba. Kasema sawa acha nikae. Nikaingia kwa ndoa. Na hiyo ndio story yako since ukiwa mdogo hadi kwa hivi sasa. Maisha ya ndoa iko namna gani? Ilikuwa na challenge kutoka hapo nyuma juu sikuwa mimi najua ndoa na sikuwa najua boyfriend. So nimeingia kwa ndoa huyo ndiye alikuwa wa kwanza. Ndio hiyo mimba. Sasa maisha ya ndoa hata sijui bado sikuwa naelewa vizuri. Nikang'ang'ana nayo alikuanga mrevi anakunywa. Sasa mimi nilikuwa nachukia mtu mwenye anakunywa. Ukikumbuka pahali ulitoka kwa familia yako? Sasa nikikumbuka vile babangu alikuwa anakunywa anakuja anapiga mamangu hiyo kitu inanisumbua lakini nilikuwa nasikia na hasira. Nilikuwa nashikwa na hasira ingine mpaka namwambia aki wewe siku moja nitakugonga. Juu sasa hii ni kazi gani umenileta ndio mimi niko na mimba. Hata anasema ni I wish singekuwa na mimba ningetoka niende zangu. Sasa niko na mimba. Niko hapa na mlevi. Sijui nianzie wapi na nimalizie wapi. Acha akaniambia mimi nitaacha pombe. Ukikubali tu kuolewa na mimi nawacha pombe. Aliwacha. Vile niliingia box hivi nikaenda. Pombe ikaanza. Sasa nilikuwanga nalia akiniambia Mungu, hii ni maisha gani? Umeacha, nimeyapitia sijui ya Tanzania mwanaume kipigo. Ndio huyu mimi nimekuja hapa, maisha ingine ndio hii imeanza, hii ni maisha gani? I wish ningekufa.
singeishi hii maisha nipambanenge nialia maisha yenye hata babangu wako hata ananga haja na sisi. Akona haja tu na hiyo familia yake ingine. Hajui kama tuna exist. Hata kuna siku ingine nimempigia simu nikamuuliza, what kind of a father are you? Unajua sisi kabisa ni watoto wako. Saa hii uko hapo nje. Unasumbuka na watoto wa mwanaume mwingine. Halafu sisi hapa tunateseka. Haujui wasichana wanatumia nini? Haujui vile tunaishi? Haujui vile tunakula? Unatuonanga tu hivi kama picha. Nitaanza kuwashughulikia sijui nini. Nikasema nikizaa tu hivi mtoto sitakaa hapa. Nitapambana na hiyo maisha na kunywa na namuongelesha saa zingine namwambia maisha ya kukunywa haitakusaidia. Ni heri uende kanisa uombe Mungu akusaidie juu maisha yako inaweza badilika siku moja. Kichwa but naye hakuanga ananichapa. Ni mimi naweza fanya ujinga yangu tena siku moja akanisrapu juu ya ujinga yangu tu. Ati akikunywa pombe anaweza kuchapa juu anakuanga haraka. But akiwa kama hajakunywa pombe si haraka hata umfanye hivi. Si rahisi akugonge. So wakati amekunywa pombe nachunga mdomo yangu sana. Nisigongwe juu niko na mdomo. Juu niko na hasira. Mtu amekunywa, wewe unang'ang'ana unaona kama hii maisha inaweza badilika ikuwe maisha ingine isikuwe kama yenye umegrow up nayo. Ati tulikuja tukakaa nikazaa. Sasa wakati nilizaa nikaanza kuprocess naenda sasa Saudia. Niliprocess Qatar nikaona haziendi through ikakaa 1 year. Nikasema sawa acha ni process niende Saudia. Nikaenda training. Nikamaliza. Wacha nianze kuongoja. Niliongoja nimekuja kuitwa last year December. Sasa nilikuwa nimeamua niachie shosho yangu mtoto. Sasa hiyo siku nikaenda nikafanyiwa kila kitu, biometric, nikarudi. Sasa ni wakati nilimaliza nikasema acha nikuje nyumbani kuona mtoto ndio tena sasa ndio niende nikiendanga. Nikaambia babako kenda uchukue mtoto nikuongoje hapa town badala tuende si wote wawili tunalipo fare. Acha afike huko mtoto aliye na hasira ni kama mliendanga mkamwacha ama sijui mlimchapa. Alilia mpaka kila mtu ananipigia simu ananiuliza kwani mtoto wako amelia hivi kwa barabara. Hii nikasema hapana. Hata kama ni hiyo wacha ikae. Nikasema nikaamua acha nikae na mtoto wangu hapa Kenya. Ni struggle na yeye akikaa mkubwa kidogo ndio nifikirie kwenda. Wakati before sijaamua mtoto akakuwa mgonjwa, akaadmitiwa hospitali. Nikakaa na yeye. Kumbe akatibiwa malaria ikapona. Sasa hiyo ugonjwa ya mdomo na mimi sijui. Sasa wakaanza kuniambia wacha tena apate tena dose fresh. Nikawaambia hapana. Sasa nikaona huyo mtoto reaction yake kama hakupiki hii ya kwanza, nikaona hapana. Nikasema acha niende nyumbani. Wakaanza kuniambia sijui ataenda kumakakaa nini, nikamwambia hapana wacha tu niende nyumbani na mtoto nione vile atakuwa. Sasa nikakuja nyumbani. Kufika ndio nikagundua ni mdomo. Nikampeleka nyumbani. Mtoto karibu akufe. Yaani alikuwa amebakisha hivi kidogo. Nikuonyeshanga video zenye naonanga zake akiwa hospitali. Vile alikuwa anakaa. Nilisemanga ningeenda haki mtoto wangu angekufa tu. Angekufa juu mtu angejua kama ni huyo mdomo. Na akiwa mgonjwa ni mtu mmoja tu anaweza mtibu. Na huyo mtu kama si mimi naweza mpeleka huko nani angejua. Wangesemanga ni mgonjwa. Waanze kumtafutia madawa. Ningekujanga nipate mtoto wangu amekufa. Ndio nikasemanga wacha ikae. Nikaacha. Kaamua sasa wacha nikae na mtoto wangu. Sasa ni vile niliamua acha nikae na mtoto wangu nikaamua sasa nitaanza kuongelesha huyo bwanangu na nimuombee pia Mungu amsaidie. Nikakuwa namuongelesha naambia mtu pia naambia ule madhe uko mahali tulikuwa huko chini. Mbia akimuombea nione kama naweza acha pombe. Sasa nikaanza hata kuuliza mtu. Nauliza tu mtu mwenye ako interested na kusikia kitu story na pombe. Dawa gani mtu anaweza pewa waache pombe? Akaniambia hakuna dawa. Nikasema nitaanza kuomba. Nikaambia huyo mama akimuombea nione. Nikiona hivi siku moja amewacha pombe. Jua hiyo pombe inanisumbuanga akili. Mtu amekunywa yeye pombe huko hapo uko na stress. Hata hujui maisha ya kesho sijui kwaje saa zingine mna struggle. Anaenda mjengo anakuja. Anajua anakuachia pesa exactly kama ni ya food fulani. Hiyo wiki mzima hajui utatoa wapi mboga. Bora yeye akuja akule ana stress.
Nikasemanga itabidi nianze kumuombea. Sasa ndio huyo mama akakuja akamuongelesha huyo mzee pia. Sasa wao wakati wanaenda church wanapatana na yeye akienda kwenda hapo Kesonzo huko mahali umefikia huko. Anapatana na yeye akienda wanamuuliza, wewe wakati unaenda church wewe unaenda zako? Ndio sasa akaanza akakuja akaniambia siku nyingine, lakini nimepatana leo na madam na bwana yake wananiuliza siku mimi naenda wanaenda church mimi naenda Kesonzo. Next week tunaenda church sisi wote. Ndio sasa akadecide kuenda kanisa, akabatizwa, kawacha pombe. Rahisi, hata nilikuwa nasema ni maajabu. Eti amewacha pombe. Huyu mtu. Nilikuwa nasema hapana. Siamini. Sasa nikakaa siamini. Sasa ndiye akakaa. Amemaliza 3 months, 4 months. Nikasema Mungu amemsaidia. Haki nashukuru Mungu juzi. Hiyo pombe ilikuwa inafanya tunagombana. Sasa mpaka huyu mtoto wangu usiku saa zingine akianza kusikia tu kelele hivi anaamka ananiambia mami atakuchapa. Juu hiyo siku akinigonga slapu alikuwa. Sasa ananiuliza mami atakuchapa. Sasa anaamka anakuwa awake. Mpaka ile saa yenye tutalala magombano itaisha. Ndio sasa na huyu mtoto atalala. Sasa nikaona mtoto anaanza kuwa na stress pia. Sasa siku hizi hata mtoto ananga stress. Juu saa hakuna ile kugombana. Amezoea sasa tuko tu sawa. Tunaenda kanisa. Tuko sawa. Hakunanga ile sasa stress zenye anakunywa pombe. Mpaka mtoto akaanza kujua, unaona hiyo glasi yenye uko nayo? Dadi anakunywanga nayo maru. Maru nini? Ni maru sasa ni pombe. Sasa hiyo ni maru. Unakunywa maru akiona mtu akikunywa glasi na maji. Anamwambia unakunywa maru wewe, unakunywa pombe. Nani amekupea? Hadi kuna siku ingine wameenda na huyo madam walikuwa sijui wameenda kwa duka kununua kitu. Akakutana na mwanaume mwingine kwa njia. Akamwambia kwani wewe unakunywa pombe? Kama madam akakuja akaniuliza, kwani huyu mtoto wako anajua mtu wakati anakunywa pombe na wakati amelewa? Sasa ndio nikajua hiyo kitu imemuingia pia yeye. Tukakaa vile aliwachanga pombe akabatizwa, lakini nikasema Mungu nisaidie. Acha sasa tupambane na hali ya maisha tukijua ni maisha tunapambana nayo, but bora amewacha pombe. Hiyo nashukuru Mungu. Sasa saa hii nakaa na huyu sister yangu mdogo na huyo mwingine mwenye alikujanga. So huyu sister yangu vile alikuwa anakaa huko pia yeye si alikanga Tanzania, yeye alienda akiwa mdogo sana. Sasa vile alikuwa anakaa huko walimchukua shule but si ile sana. Sasa wakati alikuwa mkubwa kidogo wakataka olewe. Sasa akakataa. Ile kukataa akafosiwa akaenda huko akakaa kidogo. Nikaenda huko, nikapata ametoroka huko. Wamerudisha ng'ombe, tena wanataka olewe kwingine. Sasa ndio nikafanya brand yangu vile nilifanya, nikajua huyu nisipomtoa hapa ataenda up tu kuolewa akiwa mdogo, nikikuja hapa nipata kuna watoto 20. Nikasema hapana nitamchukua. Sasa huyu sister yangu tunakaanga na yeye na huyo mwingine tunakaa na wao sisi wote. Sasa hiyo siku ukinipigia simu nilikuwa nimegive up sana, nauliza Mungu. Kwa nini niko firstborn mimi kwetu? Unajua kama singekuwa firstborn singekuwa na stress. Juu sasa nimebeba stress, niko na mtoto. Niko na hao wasichana wawili, sasa huyu msichana mwingine anashindwanga. Hata nikianza niseme eti ni kosi namchukua kosi gani? Sina pesa. Na akusomea hata hapa, unajua angesoma hapa hata akifika class 5 iko sawa. Sasa ya huko ukimpea ya hapa atajua kitu kabisa. Sasa hata nashindwanga, sasa nitamfanya aje? Na huyo sister yangu mwingine pia mwenye tuko na yeye. Sasa huyo mama mwenye huko mahali tumeacha huko ndio tunaendanga tunamfanyia kazi. Yeye saa zingine ndiye ananisaidianga kulipa nyumba. Saa zingine ananipea food, tunaweza kula huko lunch, tukule supper, tukule hata breakfast. Yaani ako tu friendly. Huyo ndiye ananipeanga hope. Endeleanga kuomba Mungu, maisha itakuja kubadilika siku moja. Usigive up. Saa zingine wakati nimegive up kabisa unapata anaingia kwa room yangu nalia, unapata ananipigia simu ananiuliza uko wapi? Namwambia niko kwa nyumba. Niambie kuja. Naenda. Anakaa ananiongelesha, ananiambia hii maisha hufai kugive up. Unafaa kujipea moyo. Kwa sababu ukigive up saa hii uko na mtoto au masista zako wewe ndio wanaangalia. Unataka waende wapi? Sasa tena inabidi najipea roho nasema acha tu nijipee moyo, Mungu anisaidie. Nione vile naweza fanya wao watoto wawili
Nione tu wakiwa wamesaidika hivi, mtu ako na kitu ya kufanya at least. Juu hata mimi niko kwa nyumba, nategemea huyo bwanangu aende mjengo. Siku zingine kama hajapata, ni huyo mama tunategemea. Yeye ndio tunaangalianga kwa kila kitu. Nikikosa kabisa namwambia mami leo sina. Si unajua ni wewe ndio mamangu peke yake niko naye. Mimi namwambianga mimi hata usiniambianga story sijui babangu sijui nini. Babangu alikufanga kitambo akazikwa, hata ni matanga yake ndio siku attend. Juu hayuko. Mamangu anakujanga anafika anakuja once. Hana. Saa hii vile tunaongea saa hii mkono wake imevunjika. Iko straight. Alikuwa ananiambia sijui nikuja hapo niende hospitali, nikamwambia huko Kenya saa hii ni mbaya. Juu hakuna hata NHIF naweza sema naweza enda nikutafutie NHIF utibiwe nayo. Hakuna. Hiyo SHA yenye wanasema itakugharamia saa hii si kama kitambo. Nikamwambia sasa itabidi ung'ang'ane na hapo mahali huko. Juu sina matumaini. Na hapo unaona niko na hawa wengine wananitegemea. So sister yangu sana sana ndiye ananipeanga stress. Kwenu mumezaliwa mkiwa watoto wangapi na uko na miaka mingapi wewe? Mimi saa hii niko 24 years na sisi kwetu tulikuanga huyo kijana mwenye alizaliwa huko alikujanga akakufa, sijui alisema aliwekewa poison. Mimi wakati alikufa sikukuwa, na huyu sasa mwenye alikufanga hapa kwetu Kenya pia yeye akakufa. So tuko 6 mpaka huyo mwingine mwenye ako naye hapo. Sasa hao wawili vile walikuwa, sasa tuko wasichana peke yetu 4. Sasa mimi ndio niko na wawili na yeye ako na huyo mmoja wa huko. Sasa hao wawili niko na wao. Kuna kitu ulisema kabla tuanze kurekod kwamba hujui miaka yako ya teenage ama ya adolescence ilienda wapi. Sijui kwa sababu mimi siwezi nikaambia mtu eti kama hiyo stage ya adolescence inakaa aje ama inaonekana aje. Juu mimi sikuiexperience. Juu hata saa zingine nikipata mtu aketi eti hiyo ni adolescence yako, na anashangaa adolescence ni nini. Juu mimi sikupitia hiyo stage. Nimegrow up maisha ya kulia, stress, maisha ngumu. Ukienda hapa unapata unaona nimeangukia, kumbe umeangukiwa na hujui. Sasa hiyo so stress zilifanya hata sikujua adolescence ni nini. Huwezi ukaniambia ni adolescence, naweza sema ni huyu mtoto wangu niko naye. Juu hiyo ndio kujaribu ndio hiyo mimba na nikazaa hivyo. So mimi siwezi nikaambia mtu. Hata sasa hivi nakaa na hao watoto nione eti mtu ako naanza kukimbia huku na kule, mimi ndakukanya na viboko. Kwa sababu sitakwambia eti sasa hiyo ni adolescence sijui nini. Sijui vile inaonekana. Cynthia, peana nambari yako ya simu kwa yule ambaye angetaka kuwasiliana na wewe ama kusaidia kwa njia moja ama nyingine. Any help is welcome. Mimi naweza sema ingekuwa kuna mtu hapo nje anaweza guzwa asaidie huyu sister yangu au masista zangu wenye niko na wao. Jua mimi nang'ang'ananga tu na vibarua zangu. Nang'ang'ana na but hawa sasa tuko na wao hapa nje. Nashindwa sitawaweka hivi unajua kwa nyumba miaka yote. Utakuwa wanafanya nini? Si pia wao lazima wajitafutie kitu wenye wanafaa kufanya. Na utaenda sasa eti wanaenda kukimbia eti wanaolewa. Saa hii ukiolewa mwanaume akikukanyaga jua hauna kitu unafanyanga, uko tu kwa nyumba unamuongojea kulete. Ili mimi huyo mama ananiambianga tunaenda naye kwa shamba. Huyo mama anakuanga mkulima. Ananipelekanga kwa shamba. Tunaenda na yeye, ananifundisha vile nalima kila kitu. At the end of the day nitapata kitu yangu ya kukula hapa kwa nyumba na mtoto wangu. Kama kuna mtu hapo nje anaweza guzwa nisaidie tu hao watoto. Wapate tu hata mtu kama mwingine anaweza enda salon, mwingine afanye sijui nini. Inaweza kuwa vizuri sana. Nambari yako ya simu? Namba ni 0740 150579. Irudie? 0740 150579. Iko registered as who? At Cynthia Oseve Ogega. Jina? Cynthia Ogega ndio itakuja. I think hiyo Oseve hapo katikati sionange kama inaweza kuja. But inakuanga Cynthia Ogega. Asante sana Cynthia kwa ukakamavu wa kushare story. Wakati mwingi mambo ambayo tunaweza pitia unaweza kosa nguvu ya kuyazungumza, hususan kwa watu wengi. Manake watu wengi wamesikiza story yako. Lakini tumeshukuru pia kwa confidence yako na sisi kwamba you can share your story with us. Manake platforms ni mingi lakini ukachagua tuko. Tumeshukuru sana na tunakutakia kila laheri katika hii ndoa na pia katika kulea
your sisters wale wako nyuma yako. We wish you the very best, na pia mtoto wako. He's a very lovely young man. At least anajua hapa na pale. Na pia tunawatakia kila laheri kwa ndoa mkiwa na mzee wako. All the very best. Thank you. Thank you so much. Tuko family, what a story, what a confession, what an inspiration from our guest today, Cynthia Ogega, right here in Kisii. If you've been inspired, you can get in touch with her. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you so much for watching and for your support.